Hapo zamani za kale, nchi nyingi za Kiafrika zilitawaliwa kiasili. Zilikuwa chini ya utawala wa kitemi na viongozi wa kimila. Nchi nyingi za Kiafrika zilitawaliwa kiasili, zikiwa chini ya watemi na viongozi wa kimila. Miaka michache baadaye, kulitokea utawala wa kichawi uliokuwa ukitawaliwa na binti Lundepa. Malkia Lundepa ni nani basi? Mwasi. Ndio mtukufu. Kanitie Kalenzi na shida naye. Sawa mtukufu. Wando mwitongo mkulyaga tunde, mkulyaga tupele mendene ngubalu. Nigulile. Ishukuriwe mizimu ya Lundepa. Ishukuriwe. Karibu. Asante. Mtukufu Lundepa anakuhitaji sasa hivi. Naam, nakuja. Wewe ndo mbishi, wewe Makunja wewe. Yaani wewe Makunja wewe ndo mbishi. Mimi nishawaambia. Haya mawindo yenyewe ndio hivyo hivyo. Tunataka msikiaji kila siku tunawaambia. Ishukuriwe mizimu ya Lundepa. Shukuriwe. Yaani wewe unatembea macho yanakuwa yako nyuma tu wakati na tunaongea. Twende bana na wewe. Basi. Ishukuriwe mizimu ya Lundepa. Ishukuriwe. Mtukufu Lundepa. Itikia wito wako. Sawa, karibu. Kalenzi. Naam. Nakuaminia sana katika kijiji hiki. Sasa nakupa kazi. Nataka ukapige ngoma, uwatangazie wananchi wote kesho saa 9. Nina kikao nao mahali hapa. Sawa? Sawa mtukufu. Unaweza kwenda. Dadake. Kaka karibu. Mama nikwambia uoe. Sasa umeanza mambo yako. Hamna kweli kaka nakwambia. Basi sawa, nitalifanyia kazi. Haya. Ni maji hapo tayari nimeshakuletea.
Ngoja nikapumzike kidogo. Kaka. Naam. Nilikuwa nataka kukuuliza. Uliza. Hivi kaka umeshaenda kwenye mizimu? Nilikuwa nimeshasahau. Asante sana kwa kunikumbusha mdogo wangu. Basi sawa, nitalifanyia kazi kesho asubuhi, sawa eh? Sawa. Kaka. Naam. Samahani, naomba unisaidie niingizie maji ndani. Yaani wewe naye mdogo wangu. Maji nimeshakuletea hapa. Zito haya. Sema mdogo wangu. Mbona kama leo kama uko sawa? Ni kweli siko sawa, maana najisikia mwili kama hauna nguvu. La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Likilia kuna jambo. Kesho saa 9 alasiri mnahitajika kwa mtukufu Lundepa. Mkikaidi haya maneno sio mimi tena. La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Likilia ujue kuna jambo. Kesho saa 9 alasiri mnahitajika kwa mtukufu Lundepa. Ukikaidi haya maneno cha moto takiona. Sio mimi tena. La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Fikiria ujue kuna jambo. Kesho saa 9 alasiri mnahitajika kwa mtukufu Lundepa. Ukikaidi haya maneno cha moto takiona. Sio mimi tena. Nimemaliza. La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Fikiria ujue kuna jambo. Kesho saa 9 alasiri mnahitajika kwa mtukufu Lundepa. Ukikaidi haya maneno cha moto takiona. Sio mimi tu. La mgambo, la mgambo! Fikiria ujue kuna jambo. Kesho saa 9 alasiri mnahitajika kwa mtukufu Lundepa. Ukikaidi haya maneno sio mimi. La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Fikiria ujue kuna jambo. Kesho saa 9 alasiri mnahitajika kwa mtukufu Lundepa. Mkikaidi haya maneno cha moto mtakiona. Sio mimi. Ishukuriwe mizimu ya Lundepa.
Wananchi wangu, nimewaita hapa, nahitaji kuzungumza nanyi. Nafikiri mnajua kwamba kwa sasa hivi uongozi ni mpya, si ndio? Ndio mtukufu. Na mnajua kwamba mimi kwa sasa ndio kiongozi wenu. Zaidi ya yote, naomba ushirikiano wenu. Naamini tutaendelea vizuri. Nitawasikiliza kero zenu na nitaenda sawasawa na mizimu inavyosema. Kuna mtu labda yuko kinyume na hili, au kuna mtu ana dukuduku yoyote au ana wazo, anaweza kachangia. Mganga Kinyambo, na kuruhusu naweza kusema jambo lako. Ashkuliwe Lundepa! Ashkuliwe! Ashkuliwe Lundepa! Ashkuliwe! Mtukufu Lundepa, hicho kiti wewe umekabidhiwa. Na unakumbuka chifu wa kijiji alivyosema, ambao alikuwa ni babu yako, usije ukakiuka masharti, utatupeleka pabaya sana. Ashkuliwe Lundepa! Ashkuliwe! Ashkuliwe Lundepa! Ashkuliwe! Sawa, nimekusikia. Naamini siwezi kwenda kinyume na mizimu yetu. Nitafuata yale yote niliyoambiwa. Kuna mwingine? Nawashukuruni sana. Naweza kuendelea na kazi zenu. Shukuriwe mizimu ya Lundepa. Shukuriwe.
ngoja niwaulize watu wangu kwanza waniambie kuna nini. Mwapanga uli mwapoleni mkwae Kolokopaso lalaize kukole kukole kukole. Hapana, ninachokiona sio sawa kabisa. Kolokopaso lalaize ulimpache mwapoleni mwapanga uli mwalala uli iza tupielewe. Odi humu ndani. Odi humu ndani. Asante sana. Kijiji chetu kinaenda kupatwa na matatizo. Kama mkilijua hilo kwamba kijiji kinaenda kupata tabu. Matatizo gani? Mimi usiniulize hayo.
nimekuja kukupa taarifa. Kijiji chetu kinaenda kupata matatizo, tena makubwa sana. Matatizo gani tena ndugu yangu? Hayo mimi usiniulize. Ishukulia mzimu ya Lundepa. Ishukuliwe. Nimekuja kukupa taarifa. Taarifa? Kijiji chetu kinapata matatizo. Matatizo? Tena makubwa sana. Matatizo gani? Usiniulize mimi hayo. Mizimu ya Lundepa. Ishukuliwe Mama Mbega. Mama Mbega. Nimekuja kukupa taarifa. Taarifa gani? Kijiji chetu kinaenda kupata matatizo. Tena makubwa sana. Matatizo makubwa? Ina maana unamaanisha kijiji chetu kinaenda kuangamia? Usiniulize mimi. Nilijua tu kaka. Mimi nilijua. Mbiza, nimeshindwa kuzoea hisia zangu kwako. Hivi unakumbuka maagizo ya Lundepa? Ndiyo nakumbuka, lakini nini? Sitaki kuletea matatizo katika kijiji hichi. Mbiza, nikwambie nini ili unielewe? Hebu niache. Mbiza. Ndio mtukufu Lundepa. Mwasi. Ndio mtukufu. Naomba ukanitie mganga Kinyambi. Mwambie na shida naye sasa hivi. Sawa mtukufu. Unahitajika na mtukufu Lundepa. Mimi Lundepa ananihitaji. Ndio nakuhitaji sasa hivi tuondoke. Haya, kamwambie nakuja. Tangulia nakuja. Kaisi anaweza kujua. Atakuwa amejua nimemwambia wananchi wake.
Vipi kuhusu wale mambo yako na Mbiza? Mambo yetu kuhusu mimi na Mbiza? Ngoja nitoke kwanza shambani, alafu nikirudi taenda kwenye mizimu. Basi sawa. Sawa. Haya. Ishukuru mizimu ya Lundepa. Ishukuru. Uheshimiwe mtukufu Lundepa. Uheshimiwe mtukufu Lundepa. Uheshimiwe mtukufu Lundepa. Mganga Kinyambi. Naam. Najua kazi ulionayo katika kijiji hiki. Lakini kwa nini tunaingiliana mamlaka? Unajifanya wewe ndio msaada mkubwa wa kusaidia wananchi, si ndio? Mheshimiwa Lundepa. Sikiliza. Haina haja ya kujitetea. Sasa nakuonya. Endapo ukitoa mdomo wako huo kueleza wananchi juu ya yale yote atakayojitokeza, ama zangu ama zako. Sawa? Mheshimiwa Lundepa, kwa nini usiwaambie wanakijiji wako ukweli? We, unakeuka amri yangu, si ndio? Mimi na wewe nani mtawala? Mheshimiwa Lundepa. Sasa sikiliza. Nimetoa amri. Endapo ukikeuka amri yangu, nitakuondoa duniani. Umenielewa? Sawa. Nitakumaliza. Unaweza kwenda. Ishkuliwe. Nimekuja kukupa taarifa. Taarifa gani tena? Hapa kijijini tutapatwa na matatizo. Matatizo? Tena makubwa sana. Matatizo gani hayo? Usiniulize mimi. Mama. Mwanangu, karibu. Asante mama. Karibu mwanangu. Si za hapa mama. Nzuri tu mwanangu, karibu. Asante sana. Karibu sana. Habari za huko? Nzuri mama. Karibu. Asante sana. Mama. Yaani nimechoka. Nimechoka. Pale lile shamba lile la hapo upande wa kushoto lile. Mama. Imenichosha. Nakuchosha. Yaani sijawahi kuchoka kama leo. Jamani. Sasa mama. Hizi ni maana toka umeanza kuchambua mama. Mwanangu, nimechambua nyingi zote. Si unaona? Ziko vizuri tu mwanangu, zote.
Mwanangu. Naam mama. Vipi ule mpango wako ule uliokuwa umeongea ule? Mama. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Ndio mwanangu. Nimeenda pale kwa Mtukufu Lundepa. Lakini mama, nilivyomuomba hakunijibu chochote. Usijali mwanangu, Mtukufu Lundepa atakusaidia. Kweli mama? Kabisa mwanangu. Na mimi najisikia kama kukata tamaa mama. Pole. Utafanikiwa tu mwanangu. Kweli mama? Kaka. Kiasi tu mdogo wangu. Kuhusu ile jambo umefanikiwa? Hapana. Kwa sababu mizimu ya Lundepa haijanijibu chochote kile. Usijali kakaangu. Usizani mbiza kawaiwa. Kwani mizimu ya Lundepa huwa haijibu papo kwa hapo. Odela. Ngoja mimi nikajipumzishe. Sawa basi sawa, ngoja mimi nimalize kufagia hapa niende shambani. Naona hali ya hewa ni nzuri. Hata mimi naona. Maana mazingira yenyewe ni safi kabisa. Lakini Mwasi, nina wazo sana linalonisumbua kwenye akili yangu. Wazo gani tena mtukufu? Ni bora ningekuwa na mtoto hata mmoja. Lakini sasa naangalia umri unazidi kwenda. Hivi ni nani atakayekuwa mlisi wa kiti changu? Mtukufu. Lakini mimi ninavyoona hilo sio jambo la kuumiza kichwa.
Mambo yako yataenda tu sawa. Lakini ujue hilo ni jambo zito sana. Unajua katika utawala lazima kuwe na mrithi. Nikikumbuka hata mimi kwa sasa natawala lakini kupitia urithi. Mimi nitamrithisha nani? Hilo wazo linaniumiza sana akili yangu. Usikate tamaa mtukufu, muda bado. Utapata. Kweli? Ndio. Utampata. Sawa. Ishukuriwe mizimu ya Rundepa. Ni mimi Iruma bin Nyamayu. Nimekuja hapa na ombi langu moja. Nataka nimuoe Mbiza. Enyi mizimu ya Rundepa, naomba ombi langu likubaliwe. Ombi lako limekubaliwa. Asanteni mizimu ya Rundepa. Ishukuriwe mizimu ya Rundepa. Enyi mizimu ya Rundepa, nimekuja hapa mimi kijana wenu Mbega. Nimekuja kuomba. Nahitaji kumwoa binti Mbiza. Nimekuja kuomba muweze kunipa ridhaa ya kumwoa binti Mbiza. Hapana, hapana, hapana. Ombi lako limekataliwa. Kwa nini lakini? Ishukuriwe. Mbiza, kwa nini unanifanyia hivi?
Mwenzako nakupenda. Kwa hiyo Mbiza, tizama, nimeshaenda paka kwenye mizimu ya Lundepa kuomba kwa ajili yako Mbiza. Naomba nikubalie. Kwa nini unanifanyia hivi? Naumia mwenzako. Nataka siku njema. Mbiza. Mbiza. Mimi nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu. Usijali. Bila shaka wewe ndio chaguo la moyo wangu Mbiza. Ninajua hilo maana nikakukubalia. Bwana. Mbega. Wewe ukija hapa mbio. Bwana mimi nimeshakukataza bwana. Tunakuja kuuana hapa. Mbiza. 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 Mbiza kawaje? Mbiza nimemkuta na Iruma kule mtoni. Mbiza umemkuta na Iruma? Ndio. Mbiza wangu mimi? Ndio mbiza wako. Mtoni kule. Iruma, naomba unisikilize. Unisikilize kwa makini sana. Heshima ni kitu kidogo sana, lakini kina thamani kubwa kuliko unavyofikiria. Mbega. Nikajua na jambo la maana la kuniambia. Kumbe upuzi. Upuzi sio? Naomba unisikilize Iruma. Naomba uachane na Mbiza. Kijiji kizima kinatambua Mbiza ni mali yangu mimi na sio wewe. Unamfahamu Mbiza wewe? Unamfahamu Mbiza wewe? Achana na Mbiza. Naomba unisikie. Usimtusi mtusi kabla yaje kutusi. Maana yake kutusi hata kuchagulia tusi. Iruma! Choka mchukonoe pweza. Kwa baharini binadamu hautamweza. Utakula ng'ombe mzima.
Nimeshakuonya. Na ninakuonya tena. Achana na Mbiza. Wewe unakunisukuma mimi? Ndio nimekusukuma. Unasemaje? Wewe kumchukua Mbiza wewe. Wewe kumchukua Mbiza wewe. Wewe kumchukua Mbiza wewe Luma. Nakuuliza wewe Luma. Iluma nakwambia. Iluma nakwambia. Iluma. Wewe Luma. Nakwambia. Wewe Luma. Wewe Luma. Wewe Luma. Wewe Luma. Unaniata. Unaniata. Luma unaniata. Luma. Luma unaniata. Luma. Wewe Luma. Luma. Luma ni wakuniata mimi. Wewe Luma. Wewe Luma. Wewe Luma. Wewe Luma. Unaniata mimi. Unaniata mimi. Mbiza ni Luma. Nakwambia achana na Mbiza. Beka. Luma. Tena Mbiza. Nakwambia achana na Mbiza, sikilize. Niache. Niache. Nakwambia niache. Tulia. Nimeshasema niache. Luma rafiki yangu. Sikiliza. Usi anajifanya mbabe. Nimeshakwambia achana na Mbiza. Nisikilize rafiki yangu. Nisikilize. Bega. Luma. Haya masuala ya ugomvi hayana faida. Basi kwa sababu mizimu ya Lundeba ipo, nendeni kwenye mizimu kaombe. Mizimu itaamua nani atakayefanyaje. Charu, hayo ni marudio. Mimi nimeshatoka kwenye mizimu na tayari nimeshanikubalia. Nitaenda mara ngapi Charu mimi? Hata kama Mbiza ni mali yangu mimi. Rafiki yangu Bega. Tulia. Rafiki yangu Luma. Tulia. Msigombane tena. Mama Mbega, mbona asubuhi nyumbani kwangu kuna tatizo? Ndiyo mtukufu, kuna tatizo. Tatizo gani? Hebu nieleze. Mwanangu Mbega amekataliwa na Mbiza kuolewa naye. Mbiza? Ndiyo mtukufu. Alishawahi kwenda kwenye mizimu kuomba? Ndiyo mtukufu. Aliambiwaje? Mizimu ilimwambia kwamba Mbiza ameshawaiwa. Ameshakuwaiwa, si ndio? Ndiyo mtukufu. Sawa. Hiyo kazi niachie mimi, nitajua cha kufanya. Nishukuru mizimu ya Lundeba. Ishukuriwe. Mbiza. Samahani na ombi moja tu kwako kama utojali. Ombi gani? Sema kama inawezekana. Kutwisha tu Mbiza. Kumbe kunitwisha. Sawa, usijali.
Liza. Uzuri wako kama hujifiki. Asante. Chalo. Naam Mbega. Nisikize rafiki yangu. Unajua sasa hivi sipo sawa kabisa. Upo sawa kivipi? Yule Mbiza ananitesa sana mimi. Mbiza? Yaani ananipa mawazo. Ananifanya nimfikirie kila muda. Hata mawindoni sasa hivi. Nadhani unaona hali yangu. Sasa hivi na zamani tofauti kabisa. Kwa sababu tu ya Mbiza. Kwa ushaongea naye, ushamwambia kwa unampenda? Chao rafiki yangu. Nimeongea naye. Mbiza ni mwanamke mmoja ambaye nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Alafu kizingatia. Nini? Mbiza. Kuacha bwana. Wai, ondoke. Namalizia. Mimi nakuacha rafiki yangu. Okay, Mbega namalizia. Ondoke. Mimi namalizia. Ya mwisho. Haya basi. Mbega. Unayumba. Wewe Chalu na wewe bana. Sasa kidogo tu pale unaanza eti. Mtoto alikuwa anapiga kelele yule. Sasa kelele kwani nani huko anatuona? Polini huko. Watu wanapita wanachecha kuni. Wewe naye bana. Kwani wewe ulifikiri tumekutana naye Mbiza wapi? Kukutana naye wapi na nini? Mwina. Ndio mtukufu. Ngabo. Ndio mtukufu. Nendeni mkamkamate Iluma sasa hivi mlete hapa. Sawa? Sawa mtukufu.
ndio chanzo cha matatizo katika kijiji hiki, si ndio? Bwana mtukufu. Wewe ndio unajifanya mtukutu sana wa kuleta matatizo, si ndio? Sijaleta tatizo lolote mimi mtukufu. Unabishana na mimi? Sikilizeni. Mpigeni kisha mkamtupe nje ya kijiji hiki, sitaki kumuona, sawa? Sawa. Odela! Kakao kukamatwa. Na nani? Na walizi wa Lundepa. Mtukufu Lundepa, ni utawala gani huu? Kwani mchukua mtu asiyokuwa na hatia mnampeleka wapi kakaangu? Unatuma vijakazi wako na mkamata kakaangu hana hatia yoyote. Kakaako nani? Umjui kakaangu? Kwanza unakuja kwenye hima yangu bila hata nidhamu. Umetoka wapi? Ninachokihitaji kutoka hapa, namtaka kaka yangu. Yala wewe! Kakako ni nani? Kakaangu ni Iruma. Kumbe na wewe ni mmoja wa familia, si ndio Alafu unakuja kunibwekea, si ndio Sasa anasema hivi, namtaka kaka yangu, namtaka. Unamtaka kaka yangu? Fanya kazi. Kamata na huyu peleka huko. Kama nishi kaka yake alipo.
Mwasi. Ndio mtukufu. Kanitie Kalenzi na shida naye. Ishukuliwa mzimu ya Lundepa. Ishukuliwe. Natokea kwako nikakuta upo. Unahitajika na mtukufu Lundepa. Kwa nimetoka kidogo. Mwambie nakuja. Haya. Haya. Wando mwitongo kulyaga tunde. Kulyaga tupelemene. Pole sana. Ningepumzika kwanza, hali yako sio nzuri. Nimefikaje hapa? Usijali, uko sehemu salama. Pumzika kwanza. Ishukuliwe mizimu ya Lundepa. Ishughuliwe. Kalenzi. Naam. Nakuaminia sana kwa kazi yako unayoifanya. Sasa nakupa kazi nyingine. Kesho naomba ukapige ngoma, uwatangazie wanakijiji wote. Endapo mtu yeyote akijitokeza kumsaidia Mbiza, mizimu ya Lundepa itamshughulikia. Sawa? Sawa. Sawa. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Nikilia ujue kuna jambo. Huruhusiwi kumsaidia Mbiza. Tangazo hili limetoka kwa mtukufu Lundepa.
La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Kimia, ujue kuna jambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Nikilia ujue kuna jambo. Huruhusiwi kumsaidia binti mbiza. Tangazo hili limetoka kwa Mtukufu Lundepa. Ukikaidi, shauri yako. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Dikilia ujue kuna jambo. Huruhusiwi kumsaidia binti mbiza. Ukikaidi haya maneno, cha moto takiona. Tangazo hili limetoka kwa Lundepa. Tangazo, tangazo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Nikilia ujue kuna jambo. Huruhusiwi kumsaidia binti mbiza. Tangazo hili limetoka kwa Mtukufu Lundepa. Atakaye kaidi haya maneno, cha moto atakipata. La mgambo, la mgambo. Dada yangu. Amekuwaje? Wamemfanyia kama alivyonifanyia mimi. Poleni sana. Nenda ukamwambia Kalenzi apige ngoma, awaambie vijana wote wa kijiji hiki kesho na wahitaji hapa kuzungumza nao. Sawa. Aheshimiwe Lundepa. Aheshimiwe. Aheshimiwe Lundepa. Aheshimiwe. Mtukufu Lundepa, vijana wako wa kijiji ndio hawa wote. Na hisi yale maamuzi unayotaka kuyachukua, unaweza ukawaambia. Nafikiri kila mtu anajua ni jambo gani limetokea katika kijiji hiki. Sasa natoa amri, vijana wote katika kijiji hiki nataka mwende mpaka kwenye mto wa utambuzi na ijulikane ni nani aliyefanya ujinga katika kijiji hiki, na endapo akibainika hata mmoja wenu, hiyo ni kazi yangu, nitajua cha kumfanya. Tumeelewana? Ndio mtukufu.
Mnaweza kwenda. Simameni hapo hapo. Mwapangauli, mwalalauli, pako paso, lala hize. Mwapaleni ya mkwai wa mwapaleni. Kila moja atanao hapa. Alafu nampa hilizi anarusha. Tumeelewana? Ndio. Tumeelewana? Ndio kaka. Ashkuliwe Rudepa. Ashkuliwe. Ashkuliwe Rudepa. Ashkuliwe.
Mwanangu. Mama. Vipi stori za Mbiza hapa kijijini? Mbona zimevuma sana? Huyu mama acha tu. Yaani tukipita kila kona ya kijiji unasikia kuhusu Mbiza. Mbiza. Kila kona ya kijiji sasa hivi ni Mbiza. Yaani kila mtu anamzungumzia Mbiza. Anaendeleaje Mbiza? Kwani mama Mbiza anauma? Kwani ufahamu kama Mbiza amepofuka? Mama. Mbiza amepofuka? Ndio. Haiwezekani. Lazima nikamsaidie. We! Hebu kaa hapa. Mama. Sikusikia unakwenda kumsaidia. Lakini kwa nini? Ukusikia mpiga ngoma anazuia? Sema sitaki kukusikia unakanyaga pale. Umesikia? Sawa. Mtu leo tuagiza, hatujamkuta. Nini? Ina maana mmeshindwa kufanya kazi yangu, si ndio? Mmeharibu kila kitu. Naona sasa hivi kazi imewashinda. Mmeshindwa kazi yangu, si ndio? Hapana. Wewe, kuna shida gani Chalu? Wewe ukija unakimbia huko. Kuna shida nini? Walinzi wa Lundepa. Walinzi wa Lundepa? Ndio. Wamekuaje? Wananitafuta. Umefanyaje sasa mpaka waje kutafuta wewe? Ujue tulilofanya. Umetangaza wewe. Mbega rafiki yangu. Wamejuaje? Nitatangazaje? Mtu unaweza ukajihukumu mwenyewe. Sasa tunafanyaje sasa? Sasa kazi yenu ndogo sana. Nini sasa mnafanya nini? Ha? Subiri. Mimi ndugu yangu nakimbia. Unaenda wapi? Sasa wapi afu ukimbie mimi uniacheje hapa? Twende. Sasa wewe tunakimbia tunaenda wapi? Tunakimbilia wapi? Kijiji chetu chenyewe kidogo unaenda kujificha wapi? Popote kule. Mimi siwezi nikaendelea kuishi kwenye hiki kijiji. Walinzi wananiandama. Mimi nakuacha ndugu yangu. Rafiki yangu Mbega. Nakupenda sana. Sasa. Lakini mimi siwezi. Unaenda wapi? Wewe Chalu. Wewe Chalu wewe. Wewe nani? Pasi kujua kwa sasa. Nenda kwenye kaburi la mama yako.
Fanya nini? Wewe nenda kwenye kaburi la mama yako. Sawa. Mwanone mpiza utizoera mwanone naliho mama na kuna nonene naliho mwanone mpiza takusaidia mimi. Mama. Usijali mwanangu, mimi nipo. Shida yote nitaimaliza. Amukuni angalie mwanangu. Mama uko wapi mama? Mama. Mama. Mama.
Ushikiliwe. Lundepa, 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 umekwenda kinyume na masharti ya utawala wa mizimu ya Lundepa, hivyo adhabu yako ni kifo.